Right, barabara kibisha. Na basi ndugu brother wapenzi watazamaji, due to high public demand, hakika kabisa kabisa, kama basi kuna picha limewahi itishwa likaitika, basi ni hili sinema shasha, tena kwa fujo. Na kwa hivyo hili picha nataka kuidedicate kwa mafansa wangu wote wanaonifuata hapa basi Gikoyo TV, Facebook na kote ulimwenguni. Mwanzo, request accepted. Barabara, Dwayne Johnson the Rocker. Warkondari hapa basi Colt Russell sa asante sana na Charles Derona teko karana dona mala wote warihusika kukondara kwenye horror cinema na ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo basi dogo brother mpenzi mtazamaji, na hapa ni upande wa Havana Cuba. Bra bra.